Bwana CS, you know that I'm an elder in the Maxwell church that Pastor was referring to. Though I have built a church for my dad and my mom back home, but I want Pastor, unajua umwangia, how I wish baba yangu alikuwa kama baba ya Momaima na mimi ungenitambua mapema. Lakini najua kwamba kwa mkono wa Bwana pia itakuwa kwamba siku hiyo itafika. Leo tumekuja kuabudu. Mimi nikiwa Mkristo Msabato, ninaelewa sheria za kanisa vizuri sana ambazo zimewekwa. Kanisani hatufanyi siasa yoyote. Lakini nataka niseme vile pastor alisema mapema kwamba ukiwa wewe ni Mkristo na ni kiongozi, lazima utache dhambi kwa jina lake. Amen? Yeah, kama ulizini, lazima uombe Mungu kwamba Mungu nisamehe nilizini. Sio kwamba niliangalia bibi ya mtu hivi. Sisi wa Adventista, hivyo ndivyo tunavyoamini. Bwana waziri ukiwa hapa, mimi nataka ni kuombe tafadhali. Hii wizi wa mashamba, haiko hapa Kisii peke yake. Iko kila mahali. Lakini hii ya Kisii imeanza karibuni. Na wizi umefanyika wingi. Bwana Sorista General, wewe ukiwa wakili mkubwa na wakili wa serikali, ukipata hata kama ni mimi Simba nimeiba, shika mimi. Bwana waziri, tuma askari washike mimi, wapeleke mimi jera. Hivyo tutaweza leta adabu mzuri ambayo iko katika Biblia na katika sheria zetu za nchi. Wakristo mliowapa, mimi nataka niseme hivi. Na nataka niulize swali. Eke bengi ke bwende wakoleru? Ke gosaberu? Ge kuanga? Ge achuatwa? Muma edo na Yesu ekira soete kanisa ime. Akanyawa eke beki angire kia soira saba anto ime. Wako onya. Wao koraki. Wako gora. Nkia koreta. Aba sekrete singe njale nginya saye. Mwono nye Yesu ta nyalete kole meri yekebe. Mwono wanja tusabere yekebe geso kenye ge kuanga giyachu atwa. Ngekero giyachu atiru yeko wanga Simba no umove. Ntu ntuli okara bintebi. And Bwana waziri, we want to thank you for the good job you have done for the church. You have stood with the church, both Catholics, SDA, and other many churches around. Na naomba kwamba pia tuendelee tuombeane. Ndugu zangu wale wengine tunauliza kiti cha ugavana hapa Kisii, mimi nauliza tafadhali, pia tuombeane. Na tukuje kanisani. Pastor, siezi toa, leo umesema vizuri, ni Nyangeso alisema. My younger brother here, junior, yeye ni kijana ya baba, mtoto wake. Haezi toa pesa za mchango, kwa sababu sheria inasema, na sisi wa Kristo wa Seventh Day Adventist, tunaamini, sheria ya serikali ni ile ile sheria ya Mungu. Na hatuwezi vunja sheria ya serikali vile imetolewa. Imesemekana hatuwezi fanya mchango wakati wa kisiasa. Kwa hivyo mtakapoona kwamba hatutoi, sisi tunatoa sadaka peke yake. Sadaka. Si itakuwa mzuri? Lakini na ahidi, Bwana Nyangeso, mea. Kwa sababu najua kwa mbaraka ya Mungu tarehe 9, nitakuwa gavana wa Kisii, nitakuja kujenga kanisa zote. Amen? Amen. Amen.
Asante na Mungu awabariki.